kama naambia wenye uwa wanatutumia kama chombo cha kupata vitu. Ya kwamba wao hawawezi sikia uchungu wa ulemavu kama sio mlemavu mwenyewe. Na hata hiyo ndio sababu wakati Kebo aliniambia ya kwamba mumehitaji majina yetu ili mtulete msaada. Nimesema walemavu wapate msaada wote wenye nimewajua. Kwa sababu nimejua nikilala njaa mimi kilema na watoto wangu uchungu gani ninasikia. Na kama nimesha understand hiyo uchungu, nimejua hiyo uchungu ndio huyu mama anasikia. It is not the wish of these people to be the way they are. And that's why I want to say this during daylight, that the Lord Almighty has seen you people. Whatever work you have done to us in this group, God is going to bless you secretly.